Habari za asubuhi mtazamaji wa Warha TV popote pale ulipo, nikaribisha tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha. Ikiwa leo ni Jumatano ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2021, ninayekukaribisha ni mimi Mwanaidi Hamiduni. Na leo hii katika uchambuzi wetu tutaangazia dola ya Marekani, yuan ya China, euro, shilingi ya Uganda, dirham United Arab Emirates, pound ya British, kwacha Malawi, shilingi ya Kenya pamoja na dinari ya Kuwait. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, viwango vya ubadilishaji fedha kwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Tukianzia kwa dola ya Kimarekani, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 2287.0495, ikiwa bei ya uzaji ni 2309.92. Yuan ya China, bei ya ununuzi ni 353.4361, bei ya uzaji ni 356.8712. Euro, bei ya ununuzi ni 2751.0918, bei ya uzaji ni 2778.8338. Tukiangazia kwa upande wa dirham United Arab Emirates, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 622.6992, bei ya uzaji ni 628.8063. Pound ya British, bei ya ununuzi ni 3183.8016, bei ya uzaji ni 3216.3326. Shilingi ya Kenya, bei ya ununuzi ni 20.8482, bei ya uzaji ni 21.0184. Shilingi ya Uganda, bei ya ununuzi ni 0.6007, bei ya uzaji ni 0.6303. Tukiangazia kwa upande wa kwacha ya Malawi, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 0.7294, ikiwa bei ya uzaji ni 2.917. Kwa kumalizia na dinari ya Kuwait, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 7560.9941, ikiwa bei ya uzaji ni 7616.9623. Mpenzi mtazamaji, leo hii katika uchambuzi wetu tumeangazia dola ya Marekani, yuan ya China, euro, shilingi ya Kenya, dirham United Arab Emirates, pound ya British, kwacha ya Malawi, shilingi ya Uganda pamoja na dinari ya Kuwait, ambapo kiwango cha juu cha fedha ni dinari ya Kuwait na kiwango cha chini cha fedha ni shilingi ya Uganda. Ulikuwa nami Mwanaidi Hamiduni, Warha TV.